joindi o kuyadi o na afande si adu enjoy adu enjoy le pale mwele miti mfunge pale usio mazaba nduga ku barku ora mushuke huku mushuke hola tufuke tufuke Mukuye macho kupiga makasi muketu ende bila kupiga di. Ah. Mukuye dunia mangambo muketu ende bila kupiga. Jo iposte yabo nimezafika kuposte di pese hii. Mwache kupigia yu lumu kuna pigia masasi mbali muta ebu ane ha? Niko na bambia mwache kupigia masasi nisa fika mwache kupesto kwa kana kuwaka hau pende kiki we ona kitu wapesila masasi pale matea kwa mamako we m
Wende mtu wende bila kupiga ndira eh. Mnakimbia nini? Majuza sisa mshukisha ile force yake adui njoo hapa hadi mwanzo kupiga masasi kule nyuma di. Nasema. Lakini nyie ona unabese go mnapeleka basoda na adui njoo hii hapa. Ona sasa vile mnakuwa kama. Watu wanakimbia. Ngoma pale ni kulifuria nyumba. Kumbe tumeenda kwa mwanzo. Ni la mtaa umeweza kupita bali. Ona mambele hapo ndio kwa safi. Wewe mukabe pale, wewe mnaenda wapi? Mukabe pale, mnaenda wapi? Udalasa ni wapi? Kwa hoteli? Ona nani, bravo ana shuka mpaka kudalasa, asema wanazitumana bima vijana na pale kudalasa, fa mbio. Shuka ingia mwele kwa nde pale, shuka pale kule lupanga kulotire, shuka kule kulotire. Hii ni mvuma ya FPP bare ape ya General Kabido. Tumetimu 6:50 hapa Kibirizi. Mungu anasaidia, tumelamuka salama. Na adui ni moga, sasa tuko tunampiga hapa. Hapa ni Kibirizi. Hospital General hii. Ile yote ni jeshi ya FPP. Andoka hakuna shida, tunategemea adui ni moga. Adui ni moga. Na tunaambia population ibakie kimya. Population ibakie kimya kabisa. Hawa na Sandra ndio sika bazali tozo nyata bango kakawa ya kusakaneza te. Nasi ya dalase wana ndio sika barani bazimazalaki kumi bomba wana. Nani bravo wani? Nimekwambia ushuke kui mire hii. Mufunge mukabe kule kwanza kusikwa kutingizika, mukabe kwanza. Tuone na sehemu nyata shuka huku chini kama ni nani. Mukwe pale, musitingizike mukabe. Position de tir. Ale kute. Unaonesha wapi wewe? Nye mukabe, kusikose na kutingizika mukabe. FPP a marche. Ini Real Madrid hii, hakuna blagi.
Wewe mnajua gizi ya yulu ni defense bale bana parapasha pena bafe muvuma. Mukabe mnenda wapi mwoneshe kotea yulu? Ah. Wewe shuka na hii ni tia pole pole hapa chini. Wote sasa bakia. Wewe nyama temuko huko Afrika mwe huku. Ye mshuke hapa. Ale gute. Bavu ya wapi? Bavu ya pinyoni hapo ye. Hapana, nimsambia initea nani ya nani initea brava njoo nashuka kwa hospitali tiketike. Mimi ningali nafunga hapa, ninafunga hapa kwa masomo hapa kwa antene hapa. Na kuona hapa kwa hospitali shuko kuona hapa yulu kama panapata shuka. Bravo ana cha kupiga masasi, bravo ana cha kupiga. Nani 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 mateni ya Simba. Nani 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 Vodacom. Je vrai soir. Sawa, sawa fande, tuna mpiga huu mshenzi. Ona, hali mketu shuke. Hey, go. Nisashu biere siya fande, hapa mina kamata na initea machiza Simba ote, mina shuka na yuko pembeni pembeni, juu tuwane kija kwa upiye mbavu. Andira ele mpaka kule kumusha mwingine. Usipoma tapiga risasi bila order kule. Mujikaze sana na nyinyi maji pilone marama ile juu basenje. Basengeze shuka juu na mimi hapa kwani mwaka nafungia. Nimeshatoka hapa mimi nanyashuka kwa